cheki. Wewe ma jamaa niwaulize. Huu ndio ule mdemo huu jamaa. Huu mdemo ndiye alikuwa anatuchatisha ati atuombe kwa na veracity kama mwingine. Huu mdemo sijaipata na tambla yake hapa hivi. Na kwa ile mtaro. Si ndio si yule mdemo tulibeba kwa mabega ile sio mtaro. Ile security wala ana kuanga security ile base yake kama si limpo manze umbe wadau baba unasemaje poa sana poa huyu ni nani umetuletea hapa mama baby girl baba painting mama come ni kutoto light skin Kardashian mwenyewe hizi ni pink wakubwa amevaa pink walani mama mtoto verasidika yani ni kuulize mahali walikutoa kwa hiyo bill kuna mtu mwingine ai baba baba wacha fanya hivi chukua mtoto huyu atuguze baba unaona hapa hapa ulichagua hapa hapa wakubwa niwaulize hivi ndivyo tutaishi acha mimi nionge mimi nitatoka mimi nimeenda kunyonga mimi nimeenda tumetoka hivyo hiyo itanyonga